Bwana, kwa taarifa ambazo niko nazo ni kwamba tayari klabu ya Young Africans imeanza mazungumzo na klabu ya Zamalek kuhusiana na uhamisho wa nyota Clement Mzize ambaye amekuwa na mwendelezo mzuri kwenye ligi kuu ya NBC Premier League kwa msimu huu. Clement Mzize ni mchezaji wa Yanga na bado ana mkataba na Young Africans, lakini Yanga wameamua kumweka sokoni ili kupata pesa zaidi kwa ajili ya shughuli zao zingine. Na Clement Mzize alitakiwa kuondoka tangu msimu uliopita kwenda kujiunga na klabu ya Wydad Casablanca, lakini wakati ule haikufanikiwa, lakini awamu hii inaonekana kama Yanga wamekubali kumwachia Clement Mzize aende kutafuta changamoto sehemu nyingine. Na taarifa iko hivi, walipokea ofa kutoka Zamalek wiki iliyopita, lakini hawakuweza kuwajibu chochote, lakini juzi Jumatatu walianza kufanya mazungumzo na Zamalek, na nieleza kwamba mazungumzo yanaenda vizuri sana na muda sio mrefu wanaweza wakafikia makubaliano, na kama atafikia makubaliano ataenda kusaini mkataba wa miaka 4 na klabu ya Zamalek ya pale nchini Misri. Zamalek ni moja ya timu bora sana barani Afrika, ni miongoni mwa vilabu ambavyo vina ushawishi mkubwa kwenye soka la Afrika, na of course ni fahari kwa wachezaji wengi barani Afrika kupata nafasi ya kucheza kwenye timu kama Zamalek. Kwa mtu kama Clement Mzize kupata nafasi aina hiyo kwake ni jambo moja kubwa sana na bora sana kwenye karia yake, lakini ni kitu ambacho kitamuongezea zaidi thamani kwenye maisha yake ya mpira. Kwa hiki ambacho anakionyesha ni kitu kizuri na kikubwa sana, kinamweka zaidi sokoni. Lakini wakati huo Clement Mzize anatajwa kuondoka, zinatajwa fedha nyingi sana. Inaelezwa kwamba Yanga wanahitaji zaidi ya bilioni 1 kumpata Clement, kwa ili Clement Mzize aweze kuondoka. Lakini Berkane na Zamalek, kumradhi, sio Berkane, Zamalek ofa yao ya mwisho ambayo aliituma ilikuwa ni milioni 900, lakini Young Africans wao wanataka bilioni 1, nimeambiwa kama na point 2 hivi. Kwa hiyo kama watafikia kwenye hiyo ofa ambayo Yanga wanahitaji, basi wanaweza wakachukua Clement Mzize na Yanga wakachukua hiyo pesa na maisha mengine yakaendelea. Lakini wakati huo wanatoa ofa nzuri kwenda kwa Young Africans. Inaelezwa kwamba pia Clement Mzize pia naye ameahidiwa mshahara mkubwa ambao ni zaidi ya milioni 45 kwa mwezi. Ni mshahara wa maana kulikweli, ni pesa nyingi sana ambazo ataenda kuzivuna pale kwenye klabu ya Zamalek. Kumbuka ni mshahara mkubwa kuliko hata mshahara ambao alipokea Mbwana Samata kwa mara ya kwanza akiwa kwenye klabu ya TP Mazembe, kipindi kile anatoka kwenye klabu ya Simba kwenda Mazembe. Kwa hiyo ni pesa nyingi sana, ni pesa ambayo wachezaji wengi barani Afrika wanalipwa. Kwa hiyo kwake kupata kulipwa pesa kama hiyo kwanza ni mafanikio kwenye maisha yake yeye kama mchezaji, kwa maana kuna maisha badala ya mpira. Ina maana hiyo pesa akisaini mkataba wake wa miaka 4 mpaka unaisha, hizo ni pesa nyingi. Lakini pia kuna marupurupu kadhaa, kuna bonus ambazo zinaweza kupatikana kutokana na performance yake ambayo ataionyesha kwenye klabu ya Young Africans, kwenye klabu ya Zamalek. Pamoja na makubaliano hayo ama pamoja na issue ya Clement Mzize kuondoka, lakini issue nyingine ambayo inatajwa kwa sasa ni kusaini mkataba kwa Dickson Job. Kwa taarifa ambazo ninazo ni kwamba Dickson Job pia na yeye Yanga wameanza mazungumzo ya kusaini mkataba mpya na yeye. Kwa hiyo muda sio mrefu watafikia makubaliano, na kama atafikia makubaliano naye pia atasaini mkataba wa miaka 2 kuendelea kusalia kwenye kosta ya Young Africans. Kumbuka wachezaji wengi wa Yanga pia mikataba yao inaisha mwishoni mwa msimu huu. Kwa hiyo wanachopambana nacho sasa hivi Young Africans ni kuhakikisha kwamba wanawapa mikataba mipya, na Job pia mkataba wake na Young Africans unamalizika. Kwa hiyo wameanza mazungumzo ya kumpa mkataba mpya, na kama kila kitu kitaenda sawa maana yake ataongeza mkataba mwingine wa miaka 2. Dickson Job ni nyota ambaye Yanga walimsajili akitokea Mtibwa Sugar, sehemu ambayo alicheza kwa mafanikio makubwa sana, lakini this time around Young Africans wameamua kumrejesha kwenye kikosi, kumpa mkataba mwingine ili aendelee kusalia kwenye kikosi mpaka mwishoni mwa msimu wa mwaka 2027. Job ni miongoni mwa center back bora sana ambao amefanya vizuri kwenye kosta ya Young Africans so far kwa nyakati zote ambazo amehudumu kwenye klabu ya Yanga. Ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwepo kwenye ile historia ambayo walitengeneza Yanga kucheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia kwenye miaka 3 ambayo wamefanikiwa kushinda taji back to back amekuwa sehemu ya kikosi hicho. Yanga wanapambana kuhakikisha kwamba wanaendelea kumaintain wale wachezaji wazuri kwenye timu yao. Kwa wale ambao hawana ofa nzuri sana kutoka nje, watawapa mikataba mipya na wataendelea kusalia. Kumbuke pia mkataba wa Maxi Nzengeli kwa kumezuzwa, Khalid Aucho pia inamalizika, Jonas Mkude pamoja na Shoaboy pia mikataba inamalizika, Faridi Musa, Dennis Nkane ni miongoni mwa wachezaji ambao mikataba yao inamalizika. Duke Abuya pia mkataba wake unamalizika. Kwa hiyo wachezaji wengi mikataba yao inamalizika. Kwa hiyo sasa hivi wanachopambana nacho ni kuhakikisha kwamba wanaongeza mikataba kwa baadhi ya wachezaji ambao wanawahitaji, lakini kwa wale wachezaji ambao hawawahitaji kwa kiasi kikubwa watawaacha waondoke ili wakatafuta changamoto sehemu zingine. Na mpaka sasa
mambo yanaonekana kuwa mazuri kwa Dickson Job ambaye tayari mazungumzo yameanza, na inaelezwa kwamba anaweza akaenda kuvuna zaidi ya milioni 35 kwa mwezi kama mshahara ambao atapokea kutoka kwenye klabu ya Young Africans. Sisi tunatazama tu kuna nini ambacho Yanga watakifanya mpaka mwishoni mwa msimu huu, lakini mpaka hivi sasa mambo yanaonekana mazuri kwa upande wao. Mazungumzo yanaendelea kwa pande zote mbili, lakini issue kubwa ni kuondoka kwa Clement Mzize ambaye mpaka hivi sasa ni second top scorer wa ligi kuu ya Tanzania akiwa na mabao 13, huku Jean Charles Ahoua wa Simba akiwa anaongoza kwa mabao 15. Bado nafasi ya Mzize anayo ya kurejea kwa top scorer, bado nafasi anayo kwa sababu bado michezo mitatu ambayo bado hawajacheza, na kwenye michezo mitatu pengine anaweza kupata mabao 3, ni kitu ambacho kinawezekana. Lakini kwa Jean Charles amekisha michezo 4, na kama atafanikiwa kuongeza mabao basi kwake itakuwa ni jambo moja na bora zaidi, na pengine anaweza kumaliza akiwa top scorer. Lakini kwa Clement Mzize mpaka sasa ofa ambayo anayo ni kwamba ni kubwa, na kuna uwezekano mkubwa wa kuondoka kwenda kujiunga na klabu ya Zamalek.